Kwa majina naitwa William Wilson Kiblagat, mkulima hapa Kapkagaron village, Kapkembusa location, title location, Nandi Hills ward, Nandi East sub county, Nandi county. Karibu. Ninaitwa Wakolde Robert, afisa wa mifugo. Na leo nimekutembelea ili tuzungumzie mambo ya ufugaji wetu wa kawaida. Nashukuru, naona ng'ombe wako bado wako na afya. Endelea kuwafuga vizuri. Asante. Nashukuru. Sasa leo ningependa kuzungumzia mambo ya record keeping. Sijui kama katika ufugaji wako huwa unaweka rekodi? Ninaziweka rekodi kabisa. Kila mtu wakati unafanya biashara unataka upate manufaa ama faida. Kweli. So hiyo hapo, kama utakuwa unafanya ukulima yako ni kama ni kilimo ni biashara, alafu unaanza kuona auendelee, uone kuna so utajua hiyo hiyo utajua kama unaendelea unapata faida ama unapata hasara, isipokuwa kama uko na rekodi. Kweli kabisa. Hiyo ndio muhimu ya rekodi kwa ukulima. Kwa ukulima. Yeah. Na pia ng'ombe wanapokula chakula, pengine kuna chakula chenye wanafurahia, ingine wanakataa. So, kama sana sana wakati nafika mambo na tuseme unga ya ng'ombe. Ukibadilisha ama ubadilishe chumvi, ng'ombe nyita kuambia, leo umetubadilishia chakula. Au je tupatie chumvi yetu? Umetupatia tofauti. So inakusaidia unatafuta pale ujue chumvi gani nzuri. Chumvi gani nzuri kuliko gani? Inafaa kwa hiyo. Chakula gani, unga gani nzuri kuliko gani? Inakupatia utajulia tu kwa masaa ya ng'ombe. Hata nyasi. Hata nyasi. Wengine wanapendelea nyasi fulani kuliko nyasi nyingine. Kwa hiyo ni mambo ya chakula ya ng'ombe. Utasikia kweli labda umepatia ng'ombe kitungu. Ukikamua maziwa, wakati unapojaribu kupima utapata harufu ya kitungu. Ya kitungu. Utajua kumbe ng'ombe yangu ilikula kitu fulani. Okay. Hiyo itakusaidia. Okay. Nashukuru sana. Asante. Na pia pengine mahali ng'ombe amelala. Amelala. Kama hajalala kwa mazingira mazuri, pia inaweza ku affect. Itaweza ku affect hiyo production. Production ya ng'ombe. So unapoweka hiyo rekodi inakusaidia kujua kama huyo ng'ombe alilala kwa mazingira mazuri ama sio mazuri. Hata pale pana arabuka mchana. Kama alikaa kwa jua zaidi, utajua ng'ombe alikaa kwa jua kwa sababu atastuka. Kama kulikuwa na mvua ya mawe ilimnyesha, utakuwa na hiyo, utajua. Asante sana. Kulingana masaa ya ng'ombe itakwambia vitu mingi. So tuongele sasa jinsi ya kuweka hizi rekodi. We unaziweka namna gani ndio usiweze kuwa zinapotea ama uweze kuwa kila wakati unapotaka hiyo rekodi unaipata? Jambo la muhimu kwanza kabisa, kama mkulima unahifadhi rekodi zako, unaamua kununua file. Ya pili, una safeguard rekodi yako kwa unahifadhi kulingana na unahakikisha umeikava. Unaiweka kava ingine. Unaichunga. Jinsi unayochunga mwenye, kwa sababu yale yako ndani ni ya muhimu sana. Tatu, kama utajaliwa au ukifanikiwa, unaweza kwa tarakilishi. Una save. So that ukitaka na uko mbali, unaweza kutumia mwenzako kwa mtindo wa kisasa. Unaweka kwa online, wanapata wengine wanapata, ama unayata yu mwenye uleoso ukiwa unahitaji ku mambo na mkopo. Kama uko nazo hapa, unaweza kuoneshana kupatana kwa email, wanaangalia, utapata mkopo rahisi kwa sababu wanaweza kuangalia, hata wakikuja watangaza kweli tunapata hizo vitu. Kweli. Sasa nimeona hapa ni kama uko na aina tatu za rekodi, ama kuna ile umesema iko kwa... ni tatu. Hii iko na mambo na historia na ng'ombe ya kila kitu. Hii ni ile ya kuweka ya kila siku. Ya production ya sasa. Ya production kila siku. Kando. Okay. Alafu ya tarakilishi sasa ni mambo na kuuza maziwa.
yale ukisha pata hapa unajua umeusa ngapi imeenda kwa barabara familia imetumia ngapi unaziweka hapa wakati unapoweka kwa mambo na pesa kaza kama kuna manunuzi yenye manunua sasa kama chakula ya ngombe kama umetumia gunia ngapi unaziweka kwa hapa wakati unapopiga hesabu yako inakutolea. Okay, nashukuru sana. Sasa umeleta hapa tena ujumbe ambao ni wa muhimu sana ya kwamba rekodi ya maziwa imewekwa kwenye hii kitabu. Sijui kama pia hiyo production iko kwenye tarakilishi ama tarakilishi bado. Tarakilishi. Lakini pia nimefurahi ya kwamba ume introduce rekodi nyingine. Umesema sasa baada ya maziwa pia unaweza unajua ni kiasi gani kimeuzwa? Kimeuzwa. Na familia wametumia ngapi? Okay. Kwa sababu yote hata kama yako ile umetumia kwa familia imetoka kwa ngombe. Utajua lazima ukadirie yote ujue hata kama nimetumia ni kama ningeenda huko nje singenunua. So unairudisha kwa sababu hata kama wewe mwenyewe umetumia umekuwa kama mteja wa huyo ngombe. So rekodi ya bila unavyo ile tunaita income yani mapato na gharama na expenditure hiyo pia uko nayo. Niko nazo. Aha. Kwa nini mbona ujishughulisha na kuweka hizo rekodi? Sababu ni hili. Nisije nikakuwa nafuga ngombe inielewe kunipatia hasara. Niwe natumia pesa zangu ingekuwa nafanya shughuli zingine kulisha huyo ngombe mwanipatie faida. Ya pili ngombe nipate manufaa kwa huyu ngombe ndio itanisaidisha kulipia kutoka rekodi zake. Okay. So wewe kwako huyu ngombe ni kama biashara. Ni biashara. Yeah. Unawekeza ndani na unatarajia pia utoe ndani. Ipate ndani. So kuna ile gharama ya kuweka ndani, ile ya chakula. Chakula. Ile ya matibabu. Matibabu kila kitu. Alafu za wakati unauza ndio nitakana ujue ukompee mauzo na gharama. Na gharama. Ndio ujue kama umepata. Kama umepata faida ama kuna hasara. Hapo ndio utajua. Okay. So kuna mahali wewe unaandika hiyo yote vile inaenda. Kuna mahali hiyo rekodi yote wewe umeandika. Ipo. So niko nazo. Sana sana hiyo huwa naziweka kwa tarakilishi kwa sababu jioni ama wakati ninapokuja na kaa chini nazifanya. So niko nazo hiyo. Okay. Yeah. Sawa. So wewe mwenyewe ndio huwa unaziweka kwenye tarakilishi. Naziweka kwa tarakilishi mimi mwenyewe, mama, hata na watoto wangu. Hata watoto. Wapi wanajua? Nashukuru. Kwa sababu lazima wajue. Wakati si mimi mwenyewe niko na shughuli wananisaidia. Kama ni mambo ya tarakilishi, kama ni mambo ya rekodi, wanafanya. Hata nao wanajua umuhimu ya kufanya ukulima na kuweka rekodi. So, nashukuru sana. Bwana Kiplagat. Yes. Nashukuru sana kwa hiyo bidii ambayo umeweka, kuweka hizi rekodi. Yes. Na naona pia umejaribu kutumia mbinu mbali mbali. Yes. Umenionyesha hata kwamba kuna file yenye unaweza kuweka ndani record ile ambayo umeandika manual. Pia kuna kijitabu ambacho umeandika kuandika vile mazao ni asubuhi na jioni. Alafu pia umeadvance na pia umeweka kwenye computer. So hizo zote ni mbinu nzuri za kuweka record, na pia chenye kimenifurahisha ni kwamba unahusisha hata familia yako katika kuweka hizi rekodi. Kwa sababu kazi ya ukulima, biashara ya ukulima hiyo inafaa iwe ni biashara ya familia. So kuhusisha familia hivyo inasaidia hata wakati hauko rekodi zinaendelea kuwa. So ni vizuri sana, nakushukuru na uendelee hivyo. Tunahimiza sana kwamba unapofanya ukulima wote wa dairy, wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa uweke hizo rekodi. Jinsi wewe umeweka kuanzia kwa ile identification, breeding, health record, production, income, expenditure. Hizo zote ni za muhimu. Kwa hivyo nakupongeza sana na nakutakia mema. Uzidi kuweka hizo rekodi hivyo
ili uwe kielelezo kwa wakulima wengine ambao wanaingia katika ufugaji wa ng'ombe wa